majina ni Spana Boyo Sakaja na macho ya serikali kwa wengi wameongea kuhusu Sakaja. Mimi nataka kuambia ukweli na ukweli mtupu. Huko town, lazima tuweke town kwa kilini. No matter what. Hii town, my friend, wacha niwaambie. Wewe kama unauza, wewe ni hoka. Atuchakata hoka town. Lakini wewe, hawezi chukua viatu. Mtu wako na duka hapa anauza viatu. Wewe unachukua viatu yako unaweka mbele yake. Na huyo mtu, ako na wafanyikazi zaidi ya watano. Analipa ushuru. Ulikuwa nataka kuja kule kwa mama yako. Wewe mwenye unauza viatu mbele yake na kuna duka analipa rent. Wote msaidia kumlipa rent ya 50,000 per month. Wanatuheshimiane. We have to put town clean no matter what. Governor kuchaguliwa kusavu one individual. Ati asavu hoka peke yao. Hapana bwana. Lazima tuweke kila mtu ipo. Lazima tuweke kila mtu ipo. Governor anasavu hoka, anasavu wale watu wako na maduka. Sababu pia wako na familia, wanalipa rent. So my friend, when you come here to speak about hawkers, speak it twice. We are here. Wacha ni malize. Ya mwisho. Mwongea kuhusu William Samoei Ruto. Eti ana manga manga huko. Mimi wacha niwaambie. Kama rais ana manga manga na analeta kitu. Rais, tembea kabisa. Sikatai kutembea. Thank you, Mr. Speaker. Send the Senate on a speaker. Order, wait. Order, member of parliament. Order.